Habari za saizi mtazamaji wa UVCCM Serengeti. Mimi hapa leto Waranga, tupo kwenye jimbo la Serengeti. Leo ni ile siku ambayo mbunge ametambulishwa leo kwa wananchi. Yani ameenda kuchukua fomu, amepokelewa vizuri, clip utaziona, matukio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho utayaona, na amekuja kutambulishwa kidogo na wananchi ambao walikuwa wamemsindikiza, amezungumza mambo machache. Na hapa nipo na moja kati ya watu muhimu sana, nikaona showcase nimweke chemba kidogo azungumze na sisi kwa ajili ya kutupatia information kamili juu ya hili swala. Mheshimiwa, kwanza ungeza uanze kwa kujitambulisha, wewe ni nani na una nafasi gani katika chama? Kwa majina yangu mimi naitwa Rumambo Mwita Sambaeti. Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mara, natokea Serengeti. Tuko hapa tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Hamza Abi Mrimi, kwa kurudisha fomu. Sawa. Mgombea amerudi, lakini wananchi wengi wamekuwa kama wameshangaa hivi, kwa sababu walikuwa wanategemea mtu atakayerudi hapa ni mtu wa kwanza. Wewe kama mjumbe, una maoni gani juu ya hili? Uchaguzi ulifanyika wa kura za maoni tarehe 21 nafikiri mwezi wa 7. Wagombea walikuwa zaidi ya 58. Kila mtu alitafuta kura kwa namna anavyoweza, lakini katika wagombea hao aliyeibuka kidedea alikuwa Dr. Steven Kebwe. Alifanya kampeni zake kwa namna anavyoweza, kura zikapigwa kwa uwazi, hatimaye aliibuka kidedea kwenye kura za maoni. Alipata kura 223. Mgombea ambaye ameteuliwa, ambaye tunaye kwa sasa, alipata kura 203. Lakini watu wengi matarajio yao walitegemea Dr. Kebwe ndiye angeteuliwa, kwa sababu kura zilikuwa za wazi, za huru na haki. Baada ya hili kufanyika, kwamba namba mbili ndo jina lake limerejea, kwa wananchi wananchi tofauti tofauti ambao nimeshakutana nao wamekuwa kama na mshangao. Wewe unahisi kwamba kutatokea makundi na kusababisha kwamba watu kushindwa kuikipigia Chama cha Mapinduzi kura au hapana? Mimi niseme Chama cha Mapinduzi sisi kama timu, chama hichi ni kipana kuliko mtu. Uteuzi umefanyika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hatimaye taifa. Kama wamekaa viongozi vikao vya juu vya mamlaka, vikampendekeza ndugu yetu Hamza Abi Mrimi kuteuliwa, mimi na hakika mshangao wa watu, kilichosababisha watu wamekuwa na mshangao, wengi matarajio yao, wengi walitarajia Dr. Kebwe. Lakini sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mgombea aliyekuja, aliyeteuliwa na vikao harari, hatuna mashaka naye, tunaamini tutashinda. Huo mshangao ni wa kawaida, kwa sababu mapenzi ya mtu huwezi kuyazuia. Ushafanyika, mgombea tumempata, na leo tunashukuru Mungu, shangwe limekuwa ikubwa sana kwenda kuchukua fomu na kuirejesha. Sasa mategemeo yako ni yapi baada ya haya maneno mengi mengi ambayo yanatokea tokea kwa watu na nini? Yani sisi tuseme kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi Serengeti tumejipanga kuhakikisha mgombea wa urais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea ubunge ndugu yetu Hamza Abi Mrimi na madiwani, hakika tunaenda kuchukua ushindi, kwa sababu hivi vyama vya upinzani tumeviona vimekuwa ni vyama vya bra bra, ni watu wasio na msimamo. Sisi ushindi wa Serengeti uko nje. Neno lako la mwisho kwa wananchi wa UVCCM Serengeti na wananchi wa Serengeti wote, kuelekea uchaguzi mkuu 2020, una neno gani la mwisho kwao? Mimi niseme matarajio yetu, tutegemea ushindi wa Chama cha Mapinduzi mnono. Hatuna mashaka na mgombea wetu. Sawa. Magufuli alishashinda, hakuna haja ya kudiskasi swala la Mheshimiwa Magufuli. Nchi inaona, dunia inaona, sisi tunapambana kura
kuhakikisha tunavusha mbunge na madiwani. Lakini swala la Mheshimiwa Magufuli hili halijadiliki. Mheshimiwa Magufuli anakubarika. Anagusa mioyo ya watu maskini. Kuna kuwaje na mashaka mimi? Siwezi kuwa na mashaka na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo mimi naamini chama tumejipanga kuhakikisha tuna beba jimbo, halmashauri kwa namna ya madiwani na Mheshimiwa Rais. Hatuna shaka. Na mzee mimi nitakuwa nakuuliza maswali. Nianze. Okay, mzee wangu ujitambulishe jina lako kwanza, unaitwa nani? Mimi naitwa Mzee Josephat Boke. Ni mkaaji wa Serengeti. Pia ni barozi wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ni barozi wa Chama cha Mapinduzi. Mbunge wetu karejea. Ndiyo. Mapokezi yamekuwa mazuri sana. Wewe ni mzee na ni barozi wa chama na ni mtu mzima sana. Ndiyo. Nini unahisi huyu mbunge awafanyie kwenye hii miaka mitano ambayo atapewa? Sisi tunahisi kwamba huyu mbunge wa kwao ni msomi na ni kijana ambaye ana uwezo. Tunaona kwamba yeye atatufanyia mambo yaliokuwa melala hapa ni mengi. Maji yalikuwa tunakunywa maji machafu sana. Na pili, hospitali ilikuwa bado hatuna hospitali safi. Hii hospitali yote ataiendeleza, itakuwa ni hospitali ya kisasa. Alafu yeye mwenyewe ni kijana ambaye tukimwangalia kwa mtazamo wako, hata kwa mazungumzo yake, ni kijana ana mori wa kutenda vitendo chini ya Chama cha Mapinduzi. Kijana kama huyu tunamuombea, tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji hospitali, tunahitaji elimu, kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji. Kwa sababu ameingia kwenye Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Ambacho atakuwa na cheni pamoja na atakayechaguliwa uongozi rais wetu Joseph Bombe Magufuli. Atakapokuwa amechaguliwa, atapata kijana ambaye ataweza kuwezesha wilaya hii kuweza kupata maendeleo. Sawa sawa. Uteuzi ulifanyika. Huyu alipata nafasi ya namba 2. Okay, ushauri wako kwa wananchi ni upi kuelekea uchaguzi mkuu 2020? Ushauri wetu kwa wananchi wa Serengeti ni kwamba tusije tukarudia kosa tena. Kuweze kuleta kuema pia kuweka vyama vya upinzani wakati tunahitaji maendeleo. Uzuri ni kwamba katika vyama hivi na katika mambo ya mwongozo wa uongozi uliopita tulipata mapungufu mengi. Ni kwamba kulikuwa na upinzani, CCM haikuwa na uongozi wote, baadaye tulipata kwa kipindi kifupi uongozi wa CCM baada ya wale kurudi. Lakini tumeona kwamba kwa muda huu wote tungekuwa tumepata moja kwa moja wana CCM wote kutoka diwani mpaka mbunge mpaka rais, tungekuwa na manufaa makubwa sana. Okay. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametangaza kwamba Rais Magufuli katika ziara zake atafika hapa Serengeti. Wewe ni mzee, ukapewa nafasi kama ya dakika hii moja kumwambia neno jambo moja tu Rais Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Jambo nitakayomwambia rais wetu ni kuhakikisha kwamba wilaya hii imekuwa nyuma sana. Na baada ya kuwa nyuma sana, endapo kama tutapata uchaguzi wetu tukapata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, naomba atupe kiba mbele sana, na ili atuweze kutatua matatizo tulionayo. Kwa sababu tunaona kwamba kipindi kilichopita kulikuwa na mchanganyiko. Na yeye alikuja hapa akasungumza kitu kwamba mimi siwezi kuweza kukumba mtoto wa jirani chakula wakati mtoto wangu ana nini, ana njaa. Kile kitendo kilitutia uelewa kwamba alichokiongea kama rais ni kwamba sisi ndio tumejituma wenyewe bila kufuata utaratibu kwamba tuweke cheni moja ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo naomba yeye kama yeye aweze, kama tutapauru vizuri, atutuweze kutolea tatizo la kero la maendeleo ya hapa, tupate maendeleo. Neno lako la mwisho ndio kwa huyu mgombea wetu? Mgombea wetu anachokitaka ni kwamba Mungu ampe neema nzuri ili wana Serengeti kama tulimompokea itokee neno la kwamba ameshinda kishindo cha ushindo ndani ya CCM. Na sisi tuna hakika atashinda kwa sababu ni kijana ambaye tunamuona anaweza tukimkabidhi uongozi huu wa Chama cha Mapinduzi kwa siku tukuhakikisha katika bunge.